hii redio itakuwa ina nani? Ina nani na tatizo la maini. Wala kama mtikisiko wa nani tu. Anikana kama ina mtikisiko wa frigisi. Kwa hiyo hapa wakakiwa ifunguliwa. Nuts. Haa ni kwa kuwa ina betri. Sasa hii taaluma nimevamia tu, lakini kusema kweli hapa nakula tu hela za watu. Sasa sijua wakinigundua itakuwaje. Tunyesu wasema transistor. Mzee, shikamo. Mzee, vipi? Maraba, vipi? Upo? Hey, nipo. Nipo kama sipo vile. Unajua mzee, redio yangu vipi tayari kwanza? Redio yako bwana, redio yako ina matatizo makubwa sana. Matatizo gani? Tatizo la kwanza ulivyoileta redio yako ilikuwa ina ganzi. Kwa betri. Ah, betri ndio. Kwa hiyo nimefanyia utafiti. Redio yako iko ndani nimetundikia drip. Kwa hiyo baada ya siku mbili tatu itakuwa inafadhali kidogo, itakuwa imepona pona. Kwa hapo kinachotakiwa nini hapo? Kinachotakiwa inatakiwa ya kwanza. Inatakiwa uje na frigisi kama tatu hivi. Ili kuimarisha redio yako ipate kuongea. Ili redio yako ipate kuongea vizuri. Unasemaje? Hei, ndo hivyo tena. Kwa hiyo njo baada siku tatu. Au kiwezekana njo na maini kabisa. Msemaje mzee? Nakupa siku mbili tu. Solo wako nikukute. Itakuwa.